kijijini kwetu kuna siri gani iliyojificha? Mbona hivi kila siku hayaishi majanga? Kijijini kwetu kuna mila gani? Hapa ndo kama mwenyekiti mwenyewe. Okay, kwa mwaga hapo kichwa. Sijui hapa unapakumbuka labda kama kwenye akili yako kama ushakufika hapo. Sema sidhani. Odi mwenyekiti. Karibu. Asante. Karibu bwana. Karibu sana. Yeye. Aisee, karibu sana. Mbona muda mrefu sana? Naona kutoka ukiwa mdogo. Yaani vikubwa nimekumbuka tu sura yako sasa. Unajua vitu vingine nifika kama surprise. Ndio. Maana niko bwana huyu. Namshukuru sana kwa kuleta hapa. Unamkumbuka huyu? Hapa. Sema kidogo na nyinyi ulikuwa bado mpo. Unajua mwenyekiti. Aisee, za huko salama kabisa. Wewe nikupe kwanza kitu. Aisee, nashukuru sana. Wala usijali. Nashukuru sana. Yaani huyu bwana mwenyekiti wetu sana. Basi sawa. Vitu vingine bado vipo kwa fundi na shida hata kukaribisha wewe. Wala kuna shida bwana, mimi mwenyeji mgeni mwenyewe ndio huyo. Sasa ukiona hilo begi basi kitu. Sasa ili begi. Ili mimi ndio nalo. Aisee. Ya, ndio wewe. Sawa, haina shida. Habari za nyumbani? Anko, huko nyumbani salama kabisa, ila sijajua nyinyi hapa kijijini hapa. Kijijini kwetu hapa ni pazuri, salama kabisa, lakini usalama wake ni kama hivyo unavyotuona, tuna afya njema, lakini kuna mambo bado hayaendi sawa. Na kwa nini nasema hivi? Kwa sababu kuna gumzo ambaye imeingiliwa hapa, ni kuhusiana na mambo fulani ambayo yanajitokeza kila siku, na hata hivyo unavyoniona sasa hivi nimepona juzi tu hapa. Kwa sababu nilishawahi zulikaga na istoshe ni nani? Ni kuna mzee mmoja yupo hapa kijijini. Huyo ni hatari. Ina maana mwenyekiti, na wewe madhabu ya kijiji kumbe na wewe unayafahamu? Ndio. Nafahamu. Kwa sababu mambo ya serikali ni tofauti na hivyo unavyofikiria. Hatuwezi kutoa maamuzi kwa haraka sana. Yaani mwenyekiti, kwa mimi hapa nikajua labda wewe, yaani pilika zinazotokea hapa kwenye kijiji hichi, nikajua labda wewe haufahamu. Hivi kumbe mambo yote wewe unayajua? Unaona? Afu na kingine, yaani mimi mwenyewe kwanza kuna vitu vilinikuta. Unaona? Kuna siku na sehemu nilikuwepo. Unaona? Sasa kwenye tamaki ndio nikakutana na Blaza. Kwa mimi hapa ninavyoona, yaani sio muda kugombana. Na pia nikukumbushe kitu kimoja. Nadhani utashangaa na utaona kama ni ajabu. Hivyo nadhani hiyo kwa wewe uliambiwa ni siri. Hivyo bora ungebaki na siri yako. Yaani wewe ndio kwanza ndio mgeni hapa. Unaona? Alafu na mambo hayo yote umejuaje? Maana umeniambia mimi kwamba nibaki na siri yangu. Unaona? Ni siri ndio ninayo. Sasa wewe ulijuaje? Unajua umenishtua bwana mjomba. Haya mambo umeyafahamu vipi? Na kwa nini uongee hivyo? Umetoka muda mrefu sana ukiwa mdogo sana. Haya mambo umeyajuaje? Mjomba, unajua mwenye jicho la kuona ataona. Sawa? Na mwenye jicho la kuto kuona ataona tu. Mimi naona kwa saa hizi tungeishia hapa. Na kwenye kuhusu swala hili, mimi nitakuelekeza kiundani zaidi. Basi sawa mjomba. Sasa kijana wangu Jalo, nashukuru sana kwa kumleta mjomba, lakini pia hii swala nimeshaona sasa limekuwa gumzo. Na mjomba ameongea maneno mengi sana, kwa sababu sisi watu wazima tunaelewa, lakini japo hatuelewi yale ambayo anayesimulia. Huyu amsimulia makubwa sana unajua. Kweli. Sasa nataka niite kikao cha dharura hivi, ili mradi tujue nini kinaendelea, kipi kitakaa sawa, na tujue tunafanyeje. Hakuna tena uoga sasa, ni kuita kikao. Sababu mwenyekiti nikitumia uoga na nyinyi mtateteleka mjue. Umeona?
Mtateteleka. Kwa hiyo tutaweka kikao cha dharura. Basi hapo mwenyekiti, hii point. Yaani hapa hata mimi mwenyewe na yafiki. Ndio. Mimi bwana wewe hapa ndawatangazia hawa na kijiji. Ndio. Hawana sababu wewe umeshasinisha kwamba kutokana na kikao. Ndio. Chapu kwa haraka. Mguu unaotoka huko. Haraka sana. Basi wala hakuna shida. Umenielewa? Na nimekuelewa mwenyekiti, hakuna shida. Sawa. Unaweza kaenda. Basi mwenyekiti, asante. Sawa. Haya. Basi sawa mgeni, mimi nikuache hapo. Basi sawa, hamna tatizo. Haya, sawa. Haya. Sasa huyu kijana ametoka, nataka kuna vitu nataka nikuulize. Hili swala kubwa sana unajua. Na nimeona kitu kutoka kwako. Kwa kuwa umefika wewe, najua mambo yatakuwa sawa. Sijajua itakuwa sawa kivipi. Kwa sababu kuna kitu ambacho ndani ya ushauri na kuna kitu kipo ambacho ndio kinachonifanya mimi nikwambie kwa bora ulifika. Mjomba, unaweza kaniambia kidogo kwa ni nini? Labda umeona kitu gani? Kiukweli inahuzunisha sana. Mjomba. Ndio. Nadhani cha kwanza nitakushangaza. Ndio. Na cha pili itakuwa ajabu sana nikikwambia wewe. Ndio. Hivyo kiufupi tu. Ndio. Mimi bwana sio mtu wa kawaida. Wewe nakwambia kitu. Ndio. Ukitaka uamini. Sawa. Mimi nimefika au nimeingia ndani? Haujaingia. Sijaingia ndani sio? Ndio. Lakini humu ndani kuna mtu amekufa. Sema mjomba. Kwa nini useme mtu amekufa ndani na umejueje kama amekufa huko mtu ndani? Na nilichelewa ili swala kukuambia kwa sababu nilikuwa na maana yangu. Na ndio maana nimemtoa huyu kijana kwa haraka sana na kaita kikao cha ghafla au tuseme kikao cha dharura. Nilitaka nikuonyeshe tu kuwa nina maono ya mbali na nina uwezo wa kuona pia. Ndio. Hichi kikao umeitisha hapa kwa ajili ya huyu mtu ndani. Sio kwa ajili ya kunikaribisha mimi. Sawa. Nadhani ngoja nikwambie kitu kimoja mjomba. Ndio. Wewe unadhani huyu mtu alikuwa ndani amekufa? Ndio. Lakini kwa macho ya kawaida utaona hivyo. Ndio. Ila kwa jicho la ndani kabisa huyu mtu hajafa. Hodi she. Asalamu alaykum. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Karibu nipate matunda maana unajua msimu wenyewe matunda maembe. She, asante. Na kiswiki hapa. Asante sana. Karibu basi tukaenda chini ongea kitu hapa. Okay. Maana asema mgeni akifika nyumbani ni rehema. She, hivyo. Ndio. Karibu sana kijana. Asante she. Ulikuwa unakumbuka yale uliniambia kipindi kile, maana uliniambia kwamba una matatizo nataka maombi, maana nilikuwa kusubiria wewe toka muda mrefu. Hapa nimejia lingine kabisa, sio hilo she. Kuna lingine jipya zaidi ya lile uliniambia lile? Sasa hapo she. Ndio. Uji wangu mimi hapa. Ndio. Mimi nimeagizwa na mwenyekiti kwamba niwatangazie wanakijiji wote hapa kwamba pana mkutano pale kwake ni wa ghafla. Kwa hivyo mimi hapa nilikuwa nakuomba kama ulikuwa na dharura, sio kazi za pale hivi stopisha kwanza. Yaani uje huwa mimi sasa hivi ndo tuondoke wote. Kuna tatizo kwanza? She, tatizo lipo. Yaani kwenye kuhusu tatizo lipo. Unaona? Ila sasa mambo mengi na mazito tena kwa kule kwa mwenyekiti. Ndio. Huyu ametolewa nafsi. Hapo umebaki mwili tu, ila nafsi yake haipo. Nafsi yake ipo huko inatumiwa na huyo mzee. Mimi nadhani wewe waitwa na kijiji wako. Ila mimi kwa sasa acha nikamtazame huyo mtu alikuwa ndani. Baada ya hapo niende nikamfuatilia huyo mzee ili niweze kuichukua nafsi na niweze kuirudisha kwenye mwili wake ili huyu mtu awe salama na aweze kuendelea na maisha yake ya kawaida. Nadhani litakuwa ni jambo sahihi sana. Na mambo yatakaa sawa. Yeah. Basi sawa. Umeongea mengi sana. Inatosha sana. Sababu ni mapana. Na sasa umeniongelea vitu ambavyo ndio vitanifanya sasa niseme sijui nitaogopa au nitazidi kuogopa. Sijui nitisemeje labda. Ila tu tusimalize muda sana. Nikukaribisha kwanza ndani. Kwa sababu ndani umeshamjua mwenyewe sasa. Kwa sababu umeshajua maiti ipo ndani. Wewe ni mwenyeji kuliko hata mimi. Kwa nini nakwambia mwenyeji?
kwamba mimi sijajua mengi zaidi ya wewe. Basi sawa mjomba, tusifike mbali sana. Sawa. Acha mimi ingia ndani, ngoja nikupitie. Au ndo begi. Ishu kubwa hili begi. Kwa hiyo wewe unaweza tukana ndani, ila hili begi nitaingia nalo mwenyewe. Basi karibu. Fungua tu mlango. Kwa hiyo nitakuwa mwenyewe. Basi sawa mjomba. Kama nilivyokuambia wewe ni mwenyewe zaidi ya mimi. Nimekuzidi umri tu mjomba wangu, lakini mengi wewe unayajua. Huo mkutano wa dharura uweze kujiona kwa tatizo, basi kijana, tufanye heri twende saa hizi basi, tusichelewe sana. Basi shehe, hakuna shida, maana nimshatangazia watu wote, yani wewe ndio wa mwisho. Basi kwa hiyo wote wameshawajibika kule mazingira. Basi tusichelewe, muda twende tu. Basi wala saa hizi. Wala hakuna shida. Tunda lako wewe usisahau. Ile kisu kwa sababu tenda kule unaweza kukisahau. Sawa. Kwa ndani. Basi sawa shehe. Basi jitahidi tuwahi, maana wewe ndio wa mwisho na hapo ni kama amenipigia simu kwamba wanataka waanze saa hizi. Basi haya. Matatizo yamefika kwa ajili yako. Karibu sana. Ina maana kumbe mtende huyu. Mjomba, mtu mwenyewe ndiye huyu. Mjomba, ni kweli kama nilivyosema, huyu mtu hajafa. Hivyo nadhani tufanye haraka sana kumsaidia huyu mtu kabla hata wanakijiji hawajafika hapa. Nadhani ndio itakuwa jambo la heri sana. Sawa mjomba, nimekuelewa na vizuri zaidi, kwa sababu tupo wawili huko ndani, na haya unayozidi kunielezea nazidi kuumia, nazidi kuhudhunika, nalia pia. Mjomba, nimekuelewa sana, tena itakuwa msaada mkubwa sana katika kijiji hiki. Kwanza nikupe pongezi na hongera, japokuwa umefika wakati ngumu sana. Siwezi kusema asante wakati, ila tu niseme tu kwamba hongera sana kwa kuyajua haya yote, na ninakuahidi kwamba kikao kitakuwepo, na pia nitakuwa na imani ya kuwa kwamba umeniambia ukweli kwamba mambo yatakaa sawa. Asante sana mjomba. Basi sawa, hamna tatizo. Sawa mjomba. Sawa. Matatizo yamefika kwa ajili ya kutufunza. Matatizo yamefika kwa ajili ya kutukumbusha.